Kwa maana hivyo na elevator pitch. Yes, I do. Na moja hivi short and clear. Vipi na hivyo na? Zipo. Tunajitahidi. Siwepo nazo. Ni muhimu kwa nazo. So nae. Anyways, vipi uko poa? Hamza niko fresh. Vipi wewe? Mungu ana bless, naendelea kupambana. Unajua. Anyways, leo tuongelee mwanangu kuhusu mambo ya elevator pitch. Hivi kwa mfano sasa mtakufuata ambaye hajui nini ni elevator pitch na kuuliza elevator pitch ni nini na mtu umuhimu wake. Utamwambiaje? Akila nini maana ya elevator pitch ni short introduction juu ya wewe unaweza kumpa mtu. Na inaitwa elevator pitch kwa sababu inakuwa considered kama ule muda ambao mtu anapokutana naye kwenye elevator, yani unapoingia na kutoka kama 30 seconds time, right? Kwa ni introduction ni short introduction juu ya wewe ambao tutaweza akaielewa wewe ni mtu wa aina gani. Na tukisema umuhimu wa elevator pitch ni kwamba tunajua kwamba hatuwezi kuwa na luxury ya muda mrefu kujielezea sisi ni nani, sio, unaelewa? Kwa hiyo zote na mtu mkubwa ambaye anaweza kaja kukusaidia, akakupa network nzuri. Kwa hiyo ukapata 30 seconds tu kujielezea wewe ni nani na ukafanya akupe attention, sio, unaelewa? Kwa hiyo ni kitu muhimu sana elevator pitch. Ukieleza mimi muhimu wake bana, nakwambia ni confidence booster wakati unajielezea kwamba ukiwa umejiandaa na something like this, ukutana na mtu haupati, hadi unakuwa una kigugumizi kile. Unajua kuna muda mwingine unajitambulisha mara nafanya hivi yaani unakuwa na nyingi sana. Kwa hiyo nakusaidia wewe kuwa confident kujielezea wewe ni nani, unafanya nini and what value do you hold. Na pia kingine ambacho mimi naona inasaidia kwenye kuhave a meaningful conversation na mtu. Kwamba ukiwa na kitu kama elevator pitch ukawa ndo unaanza kuongea na mtu ambaye hujuani naye, ukitoka hapo atakuwa na maswali ya kukuuliza na mnakuwa mna avoid small talks ambazo hazina maana, na mnakuwa mnaongea vitu ambavyo either wewe unampa yeye value au yeye atakuwa sasa anauliza vitu ambavyo au anakuambia vitu ambavyo vinakupa value wewe na grow wewe. Hata kama hautapata connection na wewe mtu, utakuwa umeongea naye kwa malengo. That makes sense. So nilipokuuliza kwamba na wewe pia unayo, ukaniambia unazo. So let me ask you, roughly unazo kama ngapi? Kama 3 au 4. Moja sababu okay, kwa nini kwa nini unazo kama 3? Kwa nini unazo kama 3 yani? Kwa nini zipo kama vile 3? Inategemea sana na nimekutana na mtu aina gani. Kwa mfano nimekutana na engineer, siwezi nataka kuongea naye kwenye field ya engineering, itakuwa tofauti kabisa nikimfuata mfanyabiashara nataka kuongea naye kwenye vitu vya biashara. Siwezi nikamfuata mfanyabiashara nikamwambia mimi ni engineer tukaclick. Au kwa mfano nikutana na mtu kama nini, nataka awe host kwenye podcast, itakuwa tofauti kabisa na nitavojielezea na mtu ambaye nimekutana naye kama engineer hivyo, itakuwa tofauti kabisa. So now obviously tunajua kwenye maisha hapa watu wanavaa viatu zaidi ya kimoja. Kwa hiyo ukiwa na elevator pitch moja ni kwamba unachomaanisha ni umejifunga sehemu moja, na muda mwingine unaweza kuongea na mtu kitu ambacho ni kingine kikawa hakina interest, wakati kuna kitu kingine about yourself ungejielezea kwa hiyo kingeweza kuwa na interest. So short and clear, what are the key components considered when building up your elevator pitch? Kwenye elevator pitch yangu nategemea kwanza, kitu cha kwanza cha consider ni kwamba naongea na nani, kama hivyo nataka kuelezea hapo. So if it's someone ni engineer itakuwa tofauti na mfanyabiashara, itakuwa tofauti na kwenye biashara ni uwanja mpana, kuna vitu vingi ndani ya biashara. So yeah, so inabadilika. Kwa cha kwanza ninaongea na nani, cha pili ni value gani nataka kupresent au ni nini nataka kutoka kwa huyo mtu, and also authority. Nitaonyesha authority, yani itakuwa kama CV, unaelewa kwamba nikiongea nikikwambia labda I am a podcast host, nitakuelezea, nitakuonyesha authority kama podcast yetu ipo labda ni platform fulani, au podcast yetu imesaidia watu fulani, au podcast yetu mpaka sasa hivi tumefanikiwa kwenye ukubwa fulani. That makes sense.
Na last year I would definitely finish na nia ya mimi kukufuata kuongea na wewe. Sababu personally mimi sipendagi small talks. Kwa hiyo ni bora tu tumalizane alafu nijue baada ya hapa tunaendeleaje, unaelewa? Nikuulize wewe sasa. Vipi wewe una consider nini? I mean, vile tulivyoongea pia ni muhimu pia. Ila sema kwamba mimi sauti tofauti ambayo ni kubwa sana. Kwa sababu nikwambia kwamba mpaka sasa hivi ninayo moja. Sijasema kwamba niweke sijui nyingi kwa hiyo mimi mtu yote nakutana naye aweze kitu hicho hicho ambacho kama nataka nijiintroduce kwake. Ni hiyo ambayo nayo sasa hivi. Kwa hiyo nothing else to add from what you said. Ya tu kwamba mimi nayo hiyo moja, kwa hiyo sina muda, sikuwa labda kusema sina muda kusema na huyu ni mpei. Nituulize, kwa nini hujaconsider kuwa na nyingine extra? Kama hiyo nitotaka kueleza kwamba from my point of view tutakutana na watu tofauti pale tofauti. Okay, let me say kwamba kwa sababu nimetaka kuweka focus yangu sehemu moja. Kitu ninachotaka kufanya ndio focus yangu, kwamba ningekuwa labda nataka kuwa ni elevate ni kitu fulani pia hapo sana ningesema sasa focus yangu yote iko kwenye sehemu moja, kwa maana hata adinboda myself kutengeneza zingine ambazo ila to be honest naweza sema ninayo moja, ila ikatokea labda ngutana na mtu fulani sio mtu mkubwa afu najua bisa huyo mtu hiki kitu chance inakuja mara moja kwenye maisha, waweza kaitokea hapo pale kitu kimejitengeneza ndani na ngakimwaga vile vile. Kwa hiyo siku hizi mwanangu kila kitu digital, sio social media hivyo, kila kitu yani mtu akitaka kukusearch ni jina lako tu mara anaandika sehemu moja na kupata. How important is your social media kwenye elevator pitch yako? Nimeelewa hapo kwenye swali langu. Okay, nimekuelewa. Sema sasa social media ujue pia zinatofautiana. Unaelewa? Uwezo kaniambia hivi tukifanya Snapchat, hivi tukifanya Instagram. Okay, sasa kazi na usali na kuna tofauti. Na kitu ambacho nakifanya LinkedIn na nifanya Instagram kabisa ni kuna tofauti. Kwa hiyo mimi nasema Snapchat ni sehemu ya watu kuonyesha lifestyle zao, unaelewa? Na kusema kwamba ni sehemu ambayo watu wanaonyesha nini their achievements tu, unaelewa? Ajabu kwa mfano mzuri huko sasa, kama mtu kuangalia elevator picha yake kupitia Snapchat, kwa sababu watu wanaonyesha achievements zao tu. Kwa maana tunataka kuonyesha tu amegraduate, haonyeshi kwamba alipataga sub, haonyeshi labda alifanyaga hivi, unaelewa? Haonyeshi kwamba kulikuwa kuna downfall fulani. Ila ukiangalia LinkedIn wapo baadhi ya watu ambao wanaonyesha bana, nilifanya hii project imefail, umeelewa? Nilifanya hapa imefail, wafanya moja pale, hatimaye jamani nimegraduate, bla ndo nimeanza kazi hapa. Yaani yule mtu anaweza kuonyesha kabisa ameanza kazi, baadaye ameenda position fulani. Kwa hiyo I can say sio social media zote zinaweza zikaonyesha elevator pitch yako, ila kitu ambacho social media moja ambayo naipa tena props ni LinkedIn, ambayo pia inaweza ikasaidia kwenye kuonyesha elevator pitch yako, na pia ni muhimu sana. Kuna umuhimu sana wa kutumia LinkedIn kutengeneza elevator pitch yako. Hiyo unahisi kuna tofauti gani kati ya elevator pitch na just an introduction? Tukapea introduces na okay mafuta elevator pitch yako. Ndio kusema tofauti kati ya elevator pitch na pamoja na standard intro. Yani tofauti elevator pitch na standard intro kwamba elevator pitch kuna ile luxury ya muda, kwamba hauna muda mrefu sana kujielezea, na standard intro una muda mrefu sana kujielezea. Na ninasema mtu atakujua vizuri zaidi wapi, naweza kusema atakujua vizuri zaidi kwenye standard intro, sababu utakuelezea vitu vingi sana consider compared to elevator pitch. Ila sasa elevator pitch ndio kitu ambacho unaweza kutumika sehemu yoyote ile, kama mtu labda una muda mwingi kujielezea, au kama mtu una muda mwingi unaweza kumpa tu elevator pitch kama kweli unajadili ni nzuri na ikaenda. Kwa tofauti wao mkubwa sana ni kwenye ule muda tu basi. Basi sasa kutokana na ulivyoelezea rahisi, either tuna two different perspective ya nini kwenye elevator pitch, au ni jinsi mimi ninavyochukulia introduction ni tofauti na unavyochukulia wewe. Okay, nipe perspective yako. Perspective yangu mimi tofauti ya introduction na elevator pitch ni kwamba introduction ni it's usually the basics. Jina lako, miaka yako, unapotokea. Yaani kwa mfano sasa hivi kuna watu 10 hapa. Yaani ukiwaambia atakapojiintroduce wa kwanza, kila mtu atakayefuata atajiintroduce kutokana na ile wa kwanza alipojiintroduce. Kama wa kwanza alisema jina langu ni fulani na miaka fulani nimetokea sehemu fulani, sasa hivi nafanya kazi fulani.
naona hao watu 10 wengine wanaofuata au 9 na watafuata mfumo wa jina, miaka walipotokea na kazi wanaofanya. But I think with an elevator pitch is usually someone being more creative about themselves. Yani anajibrand mbele za watu kwamba ameamua yeye kama yeye atajua sasa yeye mwenyewe. Yani it's all about creativity. Nitavyojielezea mimi tofauti na utakavyojielezea wewe kwenye elevator. Story nitakayoongea mimi tofauti kabisa na nitakayoongea kitu kingine. Yani inachukua attention. Ila I think intro it's just the basics yani. Unamjua mtu ila haujui value yake, if that makes sense. Okay, so let me ask you this here. I don't know if it's possible, ila yeah, let me ask this. Kwamba let's say mkutana hivi watu kama 5 hivi, afu labda akaja mtu mzito labda mwenye kampuni, labda mtu ambaye anajua bisa huyu network yake ni kubwa sana, afu mpo kama atafasema hivi, okay, na hapo kama sekunde 30 munielezee nyewe kina nani. Hapo mtu atakuwa anatoa elevator pitch au atakuwa anatoa standard intro. Sasa ndio maana mimi nahisi elevator pitch ni kitu ambacho unatakiwa uwe umejiandaa nacho, you know. Pale mtu kama mtu hajajiandaa na elevator pitch atatoa standard introduction. Kwa hiyo mtu sana introduction inaweza kaa hata kwa sekunde 10. Sekunde 10 ndio. My name is Kalsa, I'm from Arusha na miaka fulani basi. That's introduction, like you naitwa sana introduction. What is introduction? Hapo labda ikoje hapo? Unaelezea nini? Tueleza. Labda mimi sijui unachomaanisha. Unaelezea everything about you ambao unachojua kwamba it's enough kwa hiyo kwa mtu kuvijua. Yaani hauna limit ya muda uliopewa na please may you introduce yourself. Unajimwaga kwa mimi nini nimetoka hapa sio nimeelewa. Yaani unakuwa like unajiachia, unatoa information zako zote ambazo unajua zisipo na unazijua mimi au mtu azijue. Basi ndio maana basi ningekwambia tutakuwa tuna perspective mbili tofauti za elevator. Kama walivyosema elevator pitch ni imeita elevator pitch sababu ya ule muda mtu anakaa kwenye elevator sio. But from my perspective elevator pitch it's a pitch that elevates you from the standard level ya watu wengine. Umeelewa? Kwa kwamba mtu anza akajielezea ndani ya dakika 5 na still kawa inaitwa ni elevator pitch. Inaweza ikawa dakika 5 dakika 2 kama umepewa muda wa kuongea ni wewe sasa. Ni jinsi utakavyo structure. But I think with an introduction it's ni perspective mbili tofauti. Kwa mfano sasa hivi unahisi ni vitu gani mtu anatakiwa kufanya ili ahakikishe kwamba elevator pitch yake inakuwa strong, it's up to date na inakuwa relevant? Awe na checkpoint. Sema awe na checkpoint, yani kwamba awe na tabia ya kujitathmini kila baada ya muda fulani. Labda kwa sababu nikisema kila mwisho mwezi itakuwa ni uongo. Kila baada ya miezi 2 au miezi 3. Kwa hiyo sema unaweza kujikia kwamba bana kila kota ndani ya mwaka ajitathmini kwamba nimeongeza nini, nimeacha nini na interest gani ambazo bado ninazo, kutoka na ambavyo sasa hivi bado nimevipotezea. Kwa hiyo kitu kiona na checkpoints itakuwa unaji-update, hata mindset yako itakuwa inaji-update kila baada ya miezi 3 kwamba kama mtu ukutana naye nauliza mimi ni mtu aina gani, nina interest gani. That's my view. Wewe constant practice. Why you say this right here? Na pia practice like unajua kwamba at least so lazima iwe vile but what I mean ni kwamba uwe na vitu ambavyo unaviconsider lazima niviongelee kwamba mtu lazima niongelee value plan au structure ya elevator pitch yangu ni hivi. Kwa hata ukifika pale unajua unaanza kuintroduce jina na kama unafuata value yako inafuata kitu gani ni wewe sasa unapoamua wewe kubadilika. Ila uwe na format ambayo umeishika by heart. Na pia I think it's just being genuine and being comfortable in your own skin. Kwamba kujikubali, yani in short. Unajua I think most of the time tuna lose confidence kwenye kuongea na watu kama tunahisi tunaongea na mtu ambaye labda ametuzidi either uwezo au akili au something around those lines, labda cheo. Unajikuta unaanza kutetemeka ukiongea. Ni kwa sababu obviously unakuwa unajua amekuzidi kitu, but still hata kama amekuzidi haimaanishi kwamba hamna value unaweza kumuongezea.
from your lower level. Unaweza kumpa perspective tofauti, unaweza ukawa unampa inspiration from your low level, ajue kwamba okay, kumbe watu wa level hii anafikiria hivi, something like that. But it's just being comfortable in your own skin, kujikubali na kuona kwamba na kujua kabisa kwamba bana, hata kama nikitetemeka au hata kama nikisema nimemwambia hivi, haibadiliki, that's me, if that makes sense. Yes, ndio hayo tu mwanangu. Una kitu gani kingine cha kuongezea? Nimependa tulivyoishana kitu uzima. Ndio unatakiwa. So kile kitu tutaweza kukubaliana, unajua? Kwa vitu vingine lazima mpishane, sema ni kuheshimu tu maoni ya wenzako na kuendelea naye. Na kuheshimu mawazo ya wenzako. Nice. Mimi nakutakia weekend njema. Na wewe pia ndugu yangu.